Kwa majina naitwa Suleiman Mohamed Hamis, pia naweza niita Suleiman Bad, na pia katika jina la Lord naitwa Samani bwana, ni hasira tu. Naomba nitie zare nikae naye tuweke mambo sawa. Ama utaki harusi nje? Ah, changamoto ni nyingi sana kwa sababu tunaposhoot ni Kwale Simba, kama mnakuelewa sasa hivi taarifa za Simba. Kwa hiyo Simba na Simba bado ya changamoto ni hizo zinakuwa Simba ndo kuna Simba mwenyewe. Shem, hasira hasara, naomba nitije basi. Hasara. Subiri hapo hapo nakutazara. Wewe ndo mwenyewe. Ah, tofauti ya mimi kama Suleiman na role ya Maulidi ipo. Kwa sababu Suleiman kama Suleiman ni kijana mstaarabu, mtulivu, mpenda amani. Lakini ukimkwaza kidogo ndio utajua sura zake. Na kwenye karakta ya Maulidi kijana muuni, asielewa, asisikia wala hataki masiara. Rafu dogo mimi nakusikia wabwata bwata, tuta sikujelewa wabwata bwata nini. Mimi naona Baresa ni tajiri tu aletulia. Tajiri mtulivu, ale makinika na mali zake. Mbona mna nini bwana, mimi sielewi. Nimeipenda. Nimependa role ya Maulidi. Ndio maana nifanyia haki na kucheza kwa kusaza hivi. Nimependa sana wewe. Hiyo ndio sababu ulivyoingia jela tu nilikuwa sherekea. Wao ni kwa sherekeo ajao mwamba nimefika. Wewe nini eh? Ona mimi kiboya kama wewe mtu akuja tu. Wewe shangazi tu. Mwanzo ulikuwa ushataka kubakwa sana, mimi nakutetea. Ah, mashabiki naambia mashabiki zangu unapokuwa unaona kobe ameinama, ndio sheria zinafunga. Kimya. Sio pia sasa kabisa. Season 2 inakuja. Season 2 inakuja. Kama kawa kula.